Mambo inayotuhusu leo, mambo inayotusumbua sisi kama wanarika na Wakenya si mambo ya kuimpeach kiongozi. Mambo yanayotusumbua zaidi ni tujue vijana tutapata kazi aje, tujue mambo ya uchumi wetu, tujue mambo ya ndani. Hii tunaambiwa sio kuficha mambo, kuleta mambo ya impeachment. Sasa hii yenye inatusumbua si impeachment, na mambo ya huu kiongozi ambaye ametudharau kama Wakamba. Wamekosa mtu mwingine kwenda kusimama pale, wakaona wacha watumie huyu. Huyu jamaa azitudharau sisi. Ndio haribia Kalonzo. Kalonzo Musyoka tuko na uhusiano mzuri na pamoja na viongozi wengine wa Mlima Kenya na wa viongozi wa Kenya. Lakini yes, tunatafuta ukaonekana jamaa ndiye anaweza kutumika. Kama yeye ako na mambo yake ya ulafi na mambo yake ambayo hatujui, sisi hatutaki. Sisi tunasema Gachagua waendelee na kufanya kazi pamoja na kiongozi yule alichaguliwa pamoja naye. Kama atatoka, wote watoke pamoja. Yes. Yes. Hiyo ni maoni yangu kama kapapa. Na siogopi, mkuje mnichukue, mkanitombe. Kwa nini hapo kwa maoni? Amuko toa maoni ya kukataa. Sisi hatuwezi kubali kutoa maoni ya kukataa kwa sababu tunajua siasa. Angepiga picha aseme watu wa Makueni wamekubali. Na angechukua hivi zenye tumesign no, wapeleke bali waende waforge. Hivyo ndio sababu tumekatana na hiyo. Kutoka hapa Makueni constituency. Alangu la kusema Mwengi anatutumia vibaya. In fact leo asubuhi tumeona amelipa watu kutoka Kibwezi wakuja kupiga kura yes, kumpeleka Gachagua nyumbani. Gachagua ako na impact gani Ukambani? Gachagua anaruhusiwa kufanya kazi. Yule anamwamuru ni Ruto. Sasa makosa inatoka kwa Gachagua ikidhuru Mkamba aje. Mwengi aache kuona Wakamba tukiwa wajinga. Hiyo ni tumejua na kutoka leo. This is the warning that want to send to him. Yes. Mwengi mutuze usiwai kanyanga wote. Hii ni uwanja leo. Na kutoka leo usikanyanga papa hapa. Na hiyo tutaendelea na kufuatilia. Langu hilo. Kwa sa huyo ndumye nunu na atiyo. Agazeri. Agazeri.